Thiku ithatu kirumanirio atauguria kiamaini kia Jubilee makoretwo mabite hema icigo-ini itiganite kaunti-ini ya Murang'a umuthe magitiri hamwe githiyo na mucemanio waku hamwe gikiharu-ini kia Mubi uria ugwikinyitio ni atauguria kiheri ruguru wa gwatanire ya Azimio la Umoja Atauguria ya makiguithia muingi Raila Odinga niwe mwagiriru gukura fururi kumana na minyamari kweri ya ikoretwo ikimanyarira Murang'a yothe Mweri nyanya wakana na Raila, Raila, Amolo, odi, motikiuge na gatha igwe. Ndugu yetu, alipokuwa deputy president, miaka kumi, alitangatanga, akamangamanga Kenya nzima na hatukuwa na faida yote sisi huko pwani. Wanatoro na maudu maitotake kuyogito, tomonyi iterera na atumia mumenye hari atore. Netoririka netuo. Hamwe noguo, atauguria aya ni makidirete uma wauthuthuria uri okoretwo ukionania. Raila niwe utongoretie na gicunje gia kura iria nyingi. Makiuga niwe wenohoti wa kwarahura utonga wa bururi. Sasa tafadhali watu wa Murang'a. Musisaliti. Musisaliti. Memory ya Matiba na Rubia. Mkoa Magharibi. Ngome ya baba. Mkoa Nyanza, ngome ya baba. Hapa mkoa wa kati. Hapa mkoa wa kati. Tukiongozwa na mama Mother Karua. Lazima iwe ngome ya baba. Dereti yeye ugumania ne yumiririe Raila Odinga na munini wake Mother Karua, magikuruhania William Ruto na shiko sha uhami wa Ido Shia Muige, shiraniro shake kure Muige shikiagirwo kiene. Okay. Ishauzishwa na mambo ya unyang'anyi. Ukihuzishwa na mambo isiyo ya sawa. Ukiitishwa uwezi kuwa President of the Republic of Kenya. Mkenya anajua ni nani ametajwa kwa kila sakata ya ufisadi Kenya. Wakenya wanajua ni nani ametajwa kunyakua mashamba kinguvu. Pesa yenu ambayo ameiba anakuja naye kuonga naye nyinyi. Nimesema msikatae kuchukua hiyo pesa. Lakini hapo nasema asante. Mwambie tena kesho urudi na uleta nyingine. Raila kiedanira gukahigia shiraniro cia kikuri muingi wa kaunti ino kimwegia shiraniro ishi alikuwa rahura sekta ya urimi. Wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai watapata bei sawa sawa kwa yale mazao yao. Yale reforms ya bwana Munya yataendelea. Wanafikiria ati hapa hakuwezi kuwa na vijana ambao wanaweza kuwa na watoshe kugombea urais. Gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria nyamukirirwa gwatanirwo ine ya Azimio uri anigio kuruhaniria toguria agwatanirwo ya Kenya Kwanza na gutindika kwa mito yake ya kuhitahitanira giturwa kia president akiuga mekirio guo mari na muoroto wa kurishia kirima ine itikaga yukanio hede ya githurano kinene nyamikutano wakisema ati nikigombea urais mimi nitabuguza kura za fulani na wafulani. Hao ni watu ambao wanataka kutumia watu wa Murang'a kama tissue papers. Na tukijaribu kuamka kidogo ili waendelee kusema kwamba wao ndio funguo ya Mlima Kenya lazima sisi tusimwe. Na ginya todhimuo tagatawa. Negeza modu umwe. Uriotola gaugagate goko ne mushi yego wake dakanone modu ogemo inani ona hanini.